school fees from now to the end. Being it, okay, geometrical set. Anyway, the three of us, Dallas and then Joro, we want to take full school fees for my daughter here. From now, ma'am, usiwai jali tena mambo ya school fees ya mstani. Wacha. Kitu nataka utulete hiyo payslip. Ma'am, utupatie hiyo fee structure. Iwe leo, iwe kesho, mimi mwenyewe nitakupatia check ya kutoka sahi hadi amalize class 8 pale Moi Educational Center. Na hata kingia form 1, mambo yake usiwai jali kutokea leo sherini wetu mpaka siku ya mwisho. Dallas, Otos na Njoro, sisi tunachukua hiyo na usiwai jali kabisa, kwa sababu kama papa angekuwa na angemfundisha hapo na kumpeleka kwa shule nzuri zaidi. Nataka papa pahali popote yuko na smile, kwa sababu kazi ambayo ametupa mimi mwenyewe, kama si paps mimi mwenyewe singekuwa, kama si paps singekuwa, na kama si paps boy gay papa. So but I thank God because he's a God of solutions. What Jalang has done really has really made my heart. It is 1 week I was thinking of school fees. God has made a solution. Thank you.